إلى درجة الفكونا صحابة رسول الله محبة كمتومي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. ندل ثوبان أنا كوجا كمتومي صلى الله ثوبان أنا كوم بونجو أنا كويشة كبيسا ميلي أنا نغوفو متومي هموني كوابي ثوبان بنا سيموني أم رسول الله بونجو متومي صلى الله عليه وسلم كي كتانا ناي أمام بيا ما بيك يا ثوبان أبيك وجع una maradhi nini kinachokusumbua nini kinachokukondesha ambaye rasulullah alhamdulillah hapa duniani tuko pamoja lakini nimekumbuka mbali tukienda akhera kiyama tukienda akhera huko janna bila shaka wewe daraja yako ni ya juu pengine mimi sitakuwa katika pepo uliko wewe ya rasulullah nitakuwa na raha gani nikiwa katika pepo wewe haumo ndani hilo ndilo mshughulisha angalia kondeshwa na nini akondeshwa na kuwa nitakuwa katika hali gani mimi nikiwa katika pepo ambayo mtume hayuko ndani yake yani nitakuwa yani kama nitakuwa haijakamilika furaha yangu mimi ikiwa sikumpata mtume ndani ya pepo hivi ndivyo walivyo as-salihun ridwanullah alayhim ajma'in kwa sababu pepo yao ni mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam na ndio maana baadhi ya maulama moja naambiwa sifu la janna hebu tusifie pepo ikoje pepo angalia sifa aloitoa anasema fiha rasulullah ndani yake kuna mtume ndio sifa ya pepo kubwa ndani yake sasa huyu bwana thawbana anasema pepo ambaye kwamba rasulullah sitakuwa na wewe ya rasulullah hilo ndo lanishughulisha mimi anamwambia anta au almar'u ma'a man ahab au anta ma'a man ahbabt mtu huwa pamoja na anayempenda kwa hivyo ikiwa mpenda wanipenda basi utakuwa na mimi bila shaka peponi Mwenyezi Mungu atujumuishe naye katika al-firdaus al-aala ya rabbi.